Manake huu kidhiyo kisema maisha ni magumu, my friend. Enda Naivas pale. Utaona wanaume ile mifuko wamebeba. Enda supermarket zote. Enda showroom wa magari. The show starts in 10. The JJ Show. Joel, kama kawaida. Na Joseph hapa. Full charge is the battery. Yeah. JJ. Yeah. Yuzi tulikuwa na mahojiano na Rice. Yeah, yeah. Ambapo tulikuwa na habari kadhaa kutoka mashirika mbalimbali pale Ikulu. Na moja ya mada ambazo zilikuwa zinajadiliwa pale ni ugumu wa maisha ya Mkenya wa kawaida. Yeah, wanasema wananchi wa Kenya wanalia, wanasema maisha ni magumu. Lakini kuna maisha ni magumu kweli? Kweli maisha ni magumu. Wajua sasa hivi wanasema tumetoa hiki, tumetoa ushuru huu, tumetoa ushuru huu. Lakini cha kushangaza, kila kitu kinaonekana kipanda hivi. Maisha inazidi, vitu vinazidi kupanda bei. Sasa unashindwa hii ushuru ambayo huwa inatolewa. Siku hizi kwani ukutolewa ushuru ni kuongeza ama? Wajua ngoja kwambie, kama kuna kitu kimoja tujajua, Kenya kuna wenye nchi na wananchi. So ni ujitafute mwanzo uko kategori gani, ya wananchi ama ya mwenye nchi? Manake wewe kilio kisema maisha ni magumu, my friend. Enda Naivas pale. Utaona wanaume ile mifuko wamebeba. Enda supermarket zote. Enda showroom wa magari. So wale ni wenye nchi. Ndio nakwambia, kitambo tuseme maisha ni magumu, afuate ujitafute tuko kategori gani? Ya wenye nchi ama ya wananchi? Na kuna watu wananunua vitu na si kwa loan. My friend, cash man. Unasema maisha ni magumu. Enda showroom wa magari kama uone kuna watu wameketi idle wana kazi. Hata pia napata habari nyingine, unaona kuna zile account za Pastor Ezekiel. Yeah, yeah. Nasikia zilikuwa frozen, lakini anaambia washirika wake watume sadaka huko. Kule. Hata yeye mwenyewe alideposit 300,000. Yeah. Na unasema na ulisikia ni ngapi? Account zenyewe ni nyingi. More than 10. More than 15. Yeah. Alafu mwanze kusema maisha ni magumu. Ah, lakini raisi, nafikiri kuna ile kitu inaitwa hustler. Uh-huh. Okay, wale wenye nchi ni nini, lakini sisi huyu raisi bana sindo tulichagua. Hustler. Na kulingana na hustler analia. Hustler ule wa kawaida. Yeah. Lakini mimi naona kulia kwa hustler, kutolea kwa hustler, mimi naona kuna siri fulani sisi hatujui. Kuna siri hustler hajui. Lakini hustler akishajua siri, Mazee pia utapanga foleni na watu Naivas ukinunua vitu zako. Utapanga foleni na watu showroom wa magari wakinunua. Yeah. Kuna siri sisi hatujajua. Manake mmoja analia anasema maisha iko juu. Sijakataa. Na mwingine anafanya mambo yake. Mwingine anafikiria ni gari anasema, gani. Anasema this is my time. Mwingine ako kwa mtandao hivi anangani gari gani mpya imetoka, ni bei gani. Mwingine anapiga mahesabu unga utashuka lini. So issue hapa ni kwamba nitujue ni siri gani tutaapply katika life to succeed bana. Maana kwa sababu ona, before tuzaliwe, achana before tuzaliwe, tangu Kibaki anaambia economy yake ilikuwa iko mzuri, watu walilia bana. Watu walilia. Akaja Uhuru watu wakalia. Sasa pia William Ruto pia watu wanalia. Watu wanasema heri Kibaki, heri Uhuru, na wakati hawakuwa na kitu. So issue mpaka sasa hizo ni continuation tu ya hamu ya kitu. So cha muhimu nitujue ni siri gani wenye ambao watu wanatakana wanafanya. Ni siri gani wenye nchi si wananchi, ni siri gani wenye nchi wako nayo yenye inawafanya wewe ukilia unga yeye hata anafikiri gari gani atanunua, ile ukilia unga ushuke jamaa ameenda naye asemejeza. Ukumbuke tunapumua hewa ile ile. Exactly. Barabara ni zile zile. Exactly. Kila kitu ni hicho hicho. Hii dunia people wanafaulu na secret, kuna siri fulani. So badala ya kulialia ni sawa, hiyo iko sasa, tuzoe afadhali tuzoe. Tukishazoea tujue ni siri gani tutafanya. Aiwishi kama kungawa kuna chama, unajua hizi siri watu huwa hawaambiwi. Na yeah. Inakuwa kwa jumla watu huwa wanafichiana sana. Okay, kila mtu huambiwi. Huambiwi. Ugundue ama ukufe maskini. Wajua kwa nini huambiwi? Kwa sababu mtu anataka uendelee kwa mwananchi, kwa yeye mwenye nchi peke yake. Ni kama vile katika familia. Kwa natuwezi kwa sote wenye. Ushaona kuna familia fulani, kuna mmoja amefaulu pale. So hataki kushika mkono mtu kwa sababu gani, anataka yeye kwenda kukohoa. So hizi siri hawataki, wanataka wazidi kututawala sisi. Tukilia yeye anacheka. Unajua life iko hivyo, kidia mwanzo anacheka. Lakini nikuulize Jose.
Kwani haiwezekani sote tuwenye nchi, sote tufaulu? Kila moja kuna nafasi yake. Inawezekana ukishinda. Watu watu tunanyimana namna hiyo sasa. Jua siri sasa. Maana kama ni kulia tutalia, hata akiwa brother yako president bado utalia. Mtazamaji. Yeah. Je, unajua siri? Ama mpaka Ruto atamaliza miaka yake 10 na mwingine jamani wao kiona lia. Jua siri ya mafanikio, ya mafanikio mtazamaji. Kama ni kulia, wewe ukilia ukisema hakuna kitu, wenzako wanapanga foleni showroom akinunua magari. Ukilia ukisema hakuna kitu, wenzako wanapanga foleni na hivyo sikijaza mifuko. Sio cha muhimu ni kujua siri. Kama watu wanaingia shambani wakilima, ingia shambani lima. Acha acha acha, ongea polepole, punguza volume. Wewe ushaigundua hiyo siri? Niko kaona. Ngoja. Hao naambia mtazamaji atafute siri na wewe hata huna idea. Niko unajua kama kuna siri lakini huna idea vile ni. Niko na idea. Niko na idea. Sasa niko katika harakati ya kutafuta ile siri. Unatafuta. Vile nitakavyofikia. Kwa hivyo sasa ile idea, ile point tuko nayo ni vile tushalia sana. Sasa ni vipi? Tushalia sana, mambo ni magumu. Yaani ni magumu, mimi sijakataa, wewe hujakataa. Sina bitu ende nayo. Mtazamaji, mambo ni magumu lakini the judge anasema ugundue siri ambayo yeye mwenyewe. This is the J show. Yeah, yeah, gundua siri ambayo J. Thank you. Next time.